Na mtazamaji, na kwenye taarifa ya kusikitisha ni kwamba watoto wawili wamefariki kwa kuteketea baada ya nyumba yao kushika moto katika kijiji cha Nyanduma, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Watoto hao walikuwa wamefungiwa ndani ya nyumba yao ya vyumba viwili wakati mama yao alitoka kwenda kanisani. Waliofariki ni mvulana wa miaka 3 na dadake wa mwaka 1. Familia waathiriwa sasa imetaka uchunguzi kufanywa kubaini chanzo cha moto huo. Polisi eneo la Lari wameanzisha uchunguzi kuhusu vifo vya watoto hao. Kuna moto imeshika hapa na watoto walikuwa wameachwa na mama yao wawili wakiwa wamelala, na moto ikashika na ikaweza kuwachoma wote wawili. Maafisa wa DCI waliweza kuja na polisi na pia majirani wakakuja wakajaribu kuokoa, lakini haingewezekana, mioyo yao tayari ilikuwa imeenda. Ruya, the first born, alikuwa na 3.5 years. Second born ni Miriam, alikuwa na mwaka na mwezi moja. Ijajulikana maana hata stima mahali pa kuwasha ilikuwa juu, isifikia kiberiti. Nilikuwa nimeweka huko juu kwa itara, hangefikia kiberiti, sio chini hiyo, hapana. Haezi hangewasha moto maana kiberiti ilikuwa juu, hangefikia. Two rooms, hii room nyingine tunawashia moto, ingine wanalala. Hasa kini ya moto haijatabrikana, lakini tunaona kama ni tunaona kama ni mtoto huyo kijana wa miaka 3.5 kama ndio pengine angekuwa akiwasha kando, kwa sababu siku zilizopita, siku kama 3 hivi, tulikuwa hatuko na stima.